Oh, baby. Muna Uganda. Tukua njulile chifetso kedida la mitiana. Echigazo vlonji. Iranga butike kira wa mkono nochiju za tukudiza sentezo. Smart bitch. Kusitula vuli chikachi ya mkono. Gamba ngembaga. Heavy follow. Meetings. Photoshoot. Graduation and birthday parties. Family day out. Katijangule rovu muzevido uozo. Gabu fuyi wakumpe wa yenyanja. Sake ukuririza music msene kerevu. Oh my. Tuina swimming pool wali kumutinda kwa isi yona. Heavy solo. Hebali di standard. Sake vyo kulia ni vyo kinyua. Katituchiali rekole no. Mitiana bukana ga kinyanja. Ubabu kinga kati. Kuziru msambu munana nya. Ziru msambu satu. Nya msambu nya. Neziru msambu tano mkaga. Satu biri muenda. Tano emo emo. Smart bitch. Truly smart.